ODM Ria. Ria. ODM Ria. Ria. Baba Tibim. Tibim. Raila Tibim. Tibim. Mlima Kenya tumepanda tujapanda. Mimi niliwaambia hivi. Yeah. Raila Amolo Odinga kienda Mount Kenya. Yeah. Akatumia wiki moja. Yeah. Kujumuisha watu wa Mount Kenya. Yeah. Na kuambia ya kwamba. Yeah. Yeye analenga Azimio la Umoja. Yeah. Na washa kubali. Yeah. Sisi kama ODM. Kitu ambayo tunalenga ni kujumuisha Wakenya wote pamoja. Mimi namaanisha Meru ako na ruhusa ya kufanya kazi Nandi. Nandi anaweza fanya kazi Mombasa. Mombasa anaweza panda Ukambani. Ukambani anaweza enda Kisumu afanye biashara yake. Sisi hatutaki kutenganisha inchi. Sisi tunataka kiongozi ambaye ako na uwezo wa kutuleta sote pamoja. Huyo kiongozi ni Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuambia hivi, Wakenya wote wako nyuma ya baba. Na huyo mtu asugoi, asidhani sisi watu wa ODM na watu ambao tunataka maendeleo tunaweza uziwa uoga, tunaweza unua uoga, ama tunaweza tambua uoga. Sisi tuko na baba hadi mwisho. Sisi ni wafuasi wa baba. Sisi tutaendelea kumuombea. Yeye alisema anajua maombi. Yeye ndio imefika mbinguni kwa sababu kila Mkenya amejua kwamba baba ndiye rais mtarajiwa wa jamhuri ya Kenya. Nataka kuambia liwe liwalo, upende usipende, baba lazima akuwe rais wa jamhuri ya Kenya. We need a Mandela moment of this country. We need to fix our economy. The only person who can do that is Raila Amolo Odinga. Na porojo na vitisho baba.